Mimi bali mbaya na ugoga mambo. Poa. Unaitwa nani wewe? Naitwa J. J ni kifupi, naomba utaje kwa kirefu. Kirefu cha J. J. Hapana. J kirefu chake ni Joseph. Yeah. Okay, mbona unamshangaa sana jamani? No, waya hapa. Sio waya jamani, hizi ni rasa. Okay. Lakini sana kula nyama. Achana na hizo. Lazima naachana naye huyu anakula mambo mengi sana. Mimi nyama nakula, Unasemaje? Mara sema ni nyama. Kwani je una miaka mingapi? Mimi na miaka kibao. Eh, naitwa Mr. B, ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya stand up comedy, yupo kipande cha Mwanza, lakini pia una uwezo wa kuhakikisha kwamba una subscribe YouTube channel yake, pia wakupate kupitia social networks. Wanakupataje watu wakihitaji kukupata ili kuweza kufanya kazi na kwa sababu hii ni kazi tayari, au sio? Yes, asante sana kwa swali zuri. Tunapatikana kwa anwani ya Shusha Stress Live Show. Ukiingia Insta, ukiingia YouTube, utafute kwa Shusha Stress Live Show. Tunapatikana, na ukihitaji kwa show mbalimbali, matukio ya watoto, hata watu wazima, tunafika na tunakuchekesha. Anaweza kuimba pia jamaa, yuko vizuri kwa kuimba. Anaweza katuimbia kidogo? Hata nyimbo za watoto, tu mfano wimbo wa huo hata tuko twinkle. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. How far down the sky so high, like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Yeah! Asante sana. Ebana, keep tuned. Hii ni kitu moja kati ya vitu ambavyo ni amazing, na tunatakiwa tuna vitu vya tofauti, tuweze kubuni, tufungue vitu ili mradi tupate kitu ambacho kitatupeleka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Shusha Stress Live Show ndio kitu ambacho unatakiwa kuifollow katika Instagram page, lakini pia katika YouTube unaweza kumpata ukaangalia matukio yake kibao. Mimi naitwa Mr. Romantic, lakini pia niko na Mr. B hapa. Hatuko peke yetu, tuko na nani? Jay. Eh bwana, asante sana kwa kuwa nasi. Hakikisha unabonyeza subscribe button kisha kengele uwe kwanza kupata matukio yote ambayo yatakuwa na happen. I go by the name of Mr. Romantic from Press 255. Love you films ndio watu pekee wanaonipa shavu na kuhakikisha kwamba tunakufikia. Bye, we love you.